kufika na korodi kwa bana. Oya oya ni aje nani anabeba? Simchangamkia makastomer. Nenda mjioni. Simchangamkia na makastomer. Unabeba ngapi soko? Sokoni ni 100. So kila mtu na bwana wapea 88 na mnaturudisha. Hiyo ni ngapi? Kwa kuna ndugu moja. Zaidi. Balingi kubeba ndugu moja. Ya safety. Mtu mbili ngoja. Ndio kwa safe. Ndio. Kalia hiyo hivyo tuende. Eh mrewa ndio mimi. Eh ndugu umetushindia. Feel at home. Shughulika na maisha. Ni nini? Nini mbona? Ni mse unanidisianga mrembo nini? Noma ni nini? Kwani shida nini? Kwani mrembo ni nini tu? Eh hapa. Kwani tunachuki? Si chuki la chuki. Sawa basi. Maybe anaweza mwanga pande. Unataka hiyo manyanga? Eh acha nipande tu naye. Manyanga anaenda. Unajua twende. Toa bike twende bana huyo. Ona sasa ndugu kwani nini ni siwege oja siwege gani bana brazi wewe acha siwege gani huyu jamaa nitashinda unani nakuambia bana hebu unaona kwaza wera juu pala achana na huyu nakwambia anga unyoe uache kukuta magogo hivyo kwa magogo hivyo uko hivi kwani rada yako wewe hata nyoe hadi unzai kunywa hadi nyoe simba na nyonga wewe simba na nyonga pia hadi unanuka kunguni nika unazifinyanga tu kwa nguo. Kai brother. Unaona venye unaambiwa nashindanga nilikuwa ona bike venye nakaa. Nashindanga nilikuwa osha bike fanye nini? Noa manywele uko hivyo nashindanga tu nikuchapia. Nimeshtuka. Kuna bike moja itabidi tuondoke. Hapana bike moja iwe. Bike moja iwe. Hapana. Ah wewe shuka wewe ni wabebe. Na nashindanga nini kukuambia ama? Tubebe na hii bike chafu yeye mwenyewe ni mchafu bike ni chafu. Cheki mrembo sikiza mrembo. Tutawasha bike tu. Usikae zile. Ni beto lakini harufu. Lakini acha mimi ni bebe. Brother. Acha bebe. Adamu ni bebe. Ni bebe usikia mbelea. Mimi ni problem. Stage yenu kama hii stage yenu mnakuanga wachafu hivi. Ah tutaoga. Tutaoga. Na wewe uoge wewe. Nashindanga nikuambia uoge wewe uoge wewe. Kwenda wewe. Hebu tuje. Nashindwa kwa nini? Ah. Unaona sasa. Nimekuwa host bana. Ah unaambia nakuambia unasema siwe chapa nashindanga nikuambia uende uende. Mambo kuoga huko hivyo. Kama nyinyi mnatuwezesha. Kwa hivyo kama hii stage yenu ni chafu hivi. Kama si wewe mtu jambe kwa stage ya bike hapo iko mbali. Ni maji ni katika. Eh maji ni katika upload wiki nzima. Waje niongee nao father wewe fanye bike na mimi. Oya acha niongee nao mja. Kuja nikubebe mrembo tutamwanga. Tunalipa chwani. Siwezi bebwa na bike chafu hivi nilipe 100. Ah yo ndugu siku hivyo. Wapi unajua mimi nitakuwa squad na kukutegemea. Huyo ndo atakubeba. Sio mtoto wangu. Lakini nalipa chwani. Bike. Unaona venye unatoaibisha kwa stage uende uoge wewe. Hebu toka hapo ni uende uoge wewe. Ni mwewe mse siwezi ni maji katika kwa. Ah katika nini wewe? Una mamukoka kwa hivyo. Kwani na katika ngadi hiyo maji. Hebu toka wewe ni bebe wa customer wanachelewa. Brother usikuange hivyo bana. Nasikia hadi unaambiwa na huyu mjambo uoganga wewe na manywele zako. Hebu hebu songa hivyo wewe unawadi unawifisha watu hapo. Wenda wewe. Leta bike twende. Kali hapa wewe pa wewe. Ah mnaniogopa kuliko corona. Ah corona nini wewe una wewe? Ni gato tunataka hivyo. Ndio kimi ninanuka, kimi ninanuka. Eh, lakini huyu ndio. Oh my god. Unataka oya? Unasema wewe unataka mbao wewe kwenda. Na umegupa hata wale wasi. Sawa. Mafans wetu wa Boda Massive, tunawa wish Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah. Keep it locked. Toka salama. Fika salama.